wanataka mbegu na mbolea ni wengi, lakini budget ya kina mama ni chini. Wenye wanataka wheelchairs kama wale napeana leo ni wengi sana. Wenye wanataka tents kama hizi ni wengi. Wenye wanataka market umbrellas ni wengi. Hivi karibuni pia I am loading na program zingine. Tutakuwa na program ya kupatia kina mama wa vikundi pesa. Vikundi 600 sini wameenda university. Na pia mimi ni mama wa wanyonge. Kuna wale vijana wa jamii wenye hawana namna. Mkiona tukiwa hapa kama women reps, hatuna basari kubwa. Tuko na basari ya affirmative action. MP ndio ako na basari, governor ako na basari. Lakini yetu nikichukua kama Malava, nilipata kijana Mika Asahulu alikuwa amepita kabisa class 8 na alikuwa anaenda kuchunga ng'ombe huko Kapsabet. Mimi kama mama nikamrudisha kwa shule na sasa hivi watu wa Mungu, Mika Asahulu atakuwa daktari. Ameenda kufanya surgeon. Sisi ndio tuko mashinani. Lakini pesa ya kina mama imefinywa. Na sisi ndio tunaangalia chini. Tungeomba serikali iongeze pesa ya kina mama. Kina mama hoye. Kwa maana sisi ndio tuko mashinani. Hata hao wenzangu yale ninaona hapa ndio pia wanaona kule kwao. Mimi ningependa kusaidia wakulima wengi sana. Lakini kwa ajili ya pesa kidogo siwezi kusaidia wakulima wengi. Na pia watu wangu tukiwa hapa Kakamega County, sisi tumemuenzi na kupenda WYCLIFFE ambassador Oparanya. Mimi nataka kila mtu ajue ya kwamba ile maneno inafanyika kwa WYCLIFFE ambassador Oparanya, sisi kama watu wa Kakamega County tuko na machungu. Governor wetu alikuwa number 1, number 2 kwa maendeleo. Itakuwaje yeye mwenye ako number 1 na number 2 ndio wanasema ako na ufisadi? Hii maneno inaenda namna gani? Kuna magavana wengine wanakuwa number 45, kwani hao ukikompea na Oparanya unaona namna gani? Oparanya, kaza kamba, watu wa Kakamega wako nyuma yako. Watu wa Kakamega mko nyuma ya Oparanya. Mapishana na vigelegele. Mutasimama na Oparanya. Mutamlinda. Oparanya, tuko na wewe. Na pia sisi tunashukuru mambo ya Raila Amolo Odinga kuenda kwa African Union. Sisi tunapongeza. Aendelee ama siendelee? Raila amepigania watu wa Kenya. Ndio sisi tunasema aendelee. Na tunasema akisonga mbele, yule mwenye amekuwa naye kuwa party leader ni WYCLIFFE ambassador Oparanya. Wangapi wanasema WYCLIFFE ambassador Oparanya?